Kwenye ziara yake siku ya pili katika eneo la Mlima Kenya hileo, kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi amelenga makanisa na kuhudhuria madhehebu matatu tofauti, akilenga uungwaji mkono itimiapo mwaka wa 2022. Musalia Mudavadi amewashauri wenyeji wa Mlima Kenya kujiepusha na viongozi waongo, akidai kuwa ni wabinafsi na kuwa watawarudisha nyuma kimaendeleo. Let us look for the good leaders. Na mimi jina langu hapa ni Musalia. Ndio kile Musalia. Wakati huo huo ameweka wazi kuwa hayuko kwenye muungano wa NASA, akisema kuwa wakati umetimia kuangalia mbele na kusahau muungano huo. NASA is the past. NASA is history. Mudavadi aliandamana na viongozi mbalimbali akiwemo gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga, na kulingana naye jamii ya Gikuyu iko wazi na itafanya maamuzi kibinafsi itimiapo uchaguzi mkuu ujao. Mnatuambia tuko na watu hapana, hiyo hapo we are not very happy about that, but let him tembeeni na yeye mkimuelekeza. I admire Musalia for many reasons, including the fact that hata akisimama hapa tutaenda nyumbani bila mtu kufikiria amewekwa maneno mabaya. Katiba yetu inasema our party leader shall be the automatic presidential candidate. Senator wa Nairobi Johnston Sakaja akionekana kumuunga Mudavadi mkono 100%, wengi wakisema kuwa huenda chama cha Jubilee kikaunga mkono Musalia Mudavadi. We will not let Jubilee die. Tutarekebisha mahali kulikuwa na makosa. But we are strengthening it. We are going to review a lot of the structures. But tutaenda mbele na marafiki wengine kama Musalia Mudavadi. And if you see me here, pia mimi sijajituma. Aliye na macho ambiwi tazama, na aliye na masikio ambiwi sikiza. Ziara ya kiongozi wa ANC kiashiria kuwa yuko tayari kuwania urais itimiapo mwaka 2022, hata viongozi wa jamii ya Mulembe wanaposhauriana kumuunga mtu mmoja mkono katika kiti cha urais. Jina langu ni Aida Munzati, nikiripotia Mwale wa Kak.